Okay, tuli ku UG Life Size. Mwebale nyo kubanga mtu kubelida. Kasubile mwini mluji. Nalimba nyeti otawala shiba nesini tulumaze biwete. Batu ya gano kutambula. Nyebe nige bitagwa. Of recent wano, omwano mwano no. Ya wada performinga sini. Kuneku sasao. Ni kunyege nyege. Na pozi gamu katono. Na ya ugele bigamu mwini wa mbaga. Titulabi, tulabi ye. You still need 2 more hits. You need 10 awards. You need over 5 years to compare yourself with me. Or to impress me. Mufuze. Gate geza. Di weta ge miaka etano. Weta ga hits. Isuka mukumi. Weta ga awards. O kusolo kulachi. O kunga kasati omanyi. Asingo obuji. Direction wajitute towards Shiba. Ngawala agatibigamo vino sidi, abikasu kila Shiba. Kuba directly, ye mtu kwetu manye sidi, esawa zino, nguwata kuna ganda ye musically. Ngaita mkiri za hamu, sidi takiri za akomu Shiba ati amanyi. Yama nyamu singa, elama itandamu tuuka. Mwituwe gana hivu banda mshida mshemyo. Shiba nalwa yude bigamo vino, na akona ka post, akatine nyo. Nagamad, she is not there to compete anyone. Ye aloku evuganya yeka. Talo kufuganya mtu mwana inda. Ushitegende. So, ina aloza hati ya Shiba mfuganya. Sibwe guli. Na inga realistikali kama mwuri na chituchumu eno noza yenga ema. Aba sama bato mungi sama. Ena mukiriza hati sindi. Ainzo kubwa singa Shiba kuyimba. Na inga achiwa gambe, it is only in one aspect. Eya live band. Ne kwa kasa bati no weliba angajeri. Mbituli genda mchisawi. Nitu ingiza watu mituwale wili kushu. Ama shumiki. Mituwale wili jingi ginde. Awa atu mdolo gumbune chitundu. Mba genda kujaga wazi kusupportinga Shiba. Chino Shiba mwurida. Awa atu yekumi gasatu. Pibali jianga wangenda kusupportinga. Sidi. Awa yekumi bili wajia kujia jasi kudigida. Because the fact is Shiba aina okulimba kubi aina bagizibanje bashibali kisibanje music wa bemuji zendo zotole bigaro na rali tuliva CD yiba bibyo no mwana yibe bibye aina ka bakete jada kapya kakuba bobala hit se baida Shiba ida more than 30 songs gazona hits CD ida beka you know oshagera bale tuwepi bepibe. Oizo kwa nge choku bango kuba live. Mecho tuwa kilizo manji. Na yomu wala alina ukulimba kubi. Shiba aline njimba. Yabia ndala. Shiba wakabi. Shiba akona seto kusinga sidi. Musical. Oshitegena. Bino miyo gela sibiru mamu kwa kwa those are the facts. Tekeka wali Shiba. Uteke wali sidi. Walaba na genu singo kuwa sidi. Ada single wagizi ku YouTube, ada single wagizi ku social media. You know. Bale otano muluve mumba uri na mazima. Mwena tubagala muli bakabi. Muli oba yitigwe osiga chino gwe kusiga chiri. Musically Shiba is better. Enyimba zina. People can dance to Shiba's songs. No kusiga choloza. So biebyo. Eh, basi si mama Shiba holics. Na mwagira sidi. Mwetelezi. Tuli kuyuji Life Says. Mwere bluchi.